Serikali ya kaunti ya Kisii kubwatana na watani au na kiombekelea kere ndete kusikurigele mtubituo chukana ine kia nema na boigo kubwatana na Kisii National Polytechnic kamo na wabwatani wande ni kubwatana na sokuri nyoritu kulinalia mazingira ime kaunti ya Kisii. Asumwa yegao yobago kualiga ni kwasi sikuri wabundi ya Kisii National Polytechnic boigo asipanyo alibagaji kusimeke metevu ni nchire ya moyo kubirenda ewi mtubituo tana ine. Ukwana ekere kiumu waziri lea abuari ogega ni gase getira abana inchi kwa ene kiabuna wangu simeka bali meta asobonge. Eligo ikere kirengeje serikali ya nene kikosimeke metego ikirasa mwaka bw'ikirubere na 2023 asoroboti rukubwatia. Hii ni siku ya mazingira na katika hii siku ya mazingira yenye tunafaa kufanya moja yao ni kuhakikisha ya kwamba tumefanya usafi na usafi ni kuokota kama uchafu, usafi wa kila njia yoyote ile inawezekana na ndio maana sisi hapa leo tumeanza hii maneno ya usafi leo katika shule yetu ya Kenya National Poly Kisii County ndio tumeanzia leo na tumeanza na kupanda miti. Miti ambayo tumepanda hapo na tulianza kupanda tangu jana na kwa hii shule, kwa hivyo tume manage kuplant miche 53 na shule zingine pia tumeweza kupanda. Hii kupanda miti sio kupanda tu miti. Kwa vile tumepanda kwa hii institution, tumaimisha kuwa waweze kuichunga na kuilinda na kuitunza. Kwa sababu tusipoitunza, then haitakuwa na maana. Tunajua umuhimu wa miti ni nyingi sana. Na kwa hivyo tumaimisha shule iweze kutumia wanafunzi wao, waweze kuilinda vizuri. Siku ya leo ni siku muhimu sana kwa sababu ni mara ya kwanza kama inchi ya Kenya. Tunazingatia siku ya mazingira ambayo ilikuwa ikitwa Moi Day ama Utamaduni Day. Kwa hivyo siku ya leo ni mara ya kwanza kama siku ya mazingira. Na tumeweza kupanda miche kwa sababu miche ni muhimu upande wa mazingira na pia kuna maneno ya kusafisha mji wetu wa Kisii. Kwa majina mimi naitwa Chepkemo Jacqueline, mimi ndio SCC hapa Kisii County na wakilisha County Commissioner. Siku hii ni siku muhimu sana. Tumekuja ili tuweze kuadhimisha siku ya mazingira day. Ni mara ya kwanza tunasherehekea siku hii na tumekuja tujumuike na wanafunzi na other stakeholders tuweze kupanda miti. Kwetu ni amri ya rais, tumeambiwa tupande kwa kufika mwaka wa 2032 tukwe tumepanda miti 15 billion. Kwa hivyo tuko kutimiza amri ya rais ya tuweze kupanda miti hizo